Asante. Kimsingi tumeshuhudia utiwaji saini juzi wa chama cha CCM na ACT ili kuelekea kwenye maridhiano, na mimi niseme maridhiano haya kwa Zanzibar sio maridhiano ya kwanza. Yaliwahi kufanyika maridhiano ya mwaka 1999 baada ya uchaguzi wa mwaka 1995, ambayo maridhiano hayo yalikuwa ni kuondoa mvutano wa kisiasa kati ya chama cha CCM na chama cha CUF. Na kiukweli maridhiano yale yaliipoza Zanzibar kwa mahali ilipokuwa imefikia kwa wakati huo, na ikaondokana na yale matatizo ya awali yaliyokuwepo. Lakini mbili ni mwafaka wa pili ambao ulifanyika 2001 baada ya uchaguzi wa mwaka 2000. Mwaka 2000 pia palitokea shida kwa upande wa wenzetu wa Zanzibar. Kwa hiyo baada ya uchaguzi ule waliingia tena kwenye mwafaka mwingine wa maridhiano ambao yalifanyika mwaka 2001, ambayo maridhiano hayo yalihusisha yale vurugu zilizokuwepo baada ya ule uchaguzi. Kama unakumbuka, ni vurugu zilikuwa mbaya na ziligharimu baadhi ya watu wengine kupata ulemavu na mambo mengine kama hayo, lakini kwa busara za viongozi hao wa CUF na CCM wa kisiasa wakafikia mwafaka wa kukaa pamoja na kuweza kuyazungumza na kuyatatua. Lakini mwafaka huo ulikaa na wenyewe baadaye. Baada ya hapo tena tulikwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2000 tuliingia kwenye mwafaka wa 2009 2010. Mwafaka huo ambao ulikuwa ni mazungumzo maarufu ya Amani Abeid Karume na Maalim Sharifu Hamadi ambaye sasa ni marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Nao walikwenda kwenye mwafaka ambao kwa maarufu uliitwa hivyo, mwafaka wa Amani Abeid Karume na Seif Sharifu Hamadi, ambao mwafaka huo ulikuwa wa mwaka 2010 na kuanzishwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa GNU. Huo ndio mwafaka ulileta serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu ulikwenda kwenye mabadiliko ya katiba ya Zanzibar, wakafanikiwa kufanya mabadiliko hayo na kuunda GNU, ambayo mpaka sasa kwa wenzetu wa upande wa Zanzibar wana serikali hiyo ya GNU ambayo ndio inaongoza. Lakini mwafaka wa nne ulikuwa ni maridhiano baada ya mgogoro wa uchaguzi wa mwaka 2020. Na wenyewe pia ulifikiwa kati ya CUF na serikali ya na Chama cha Mapinduzi, ambao na wenyewe walikubaliana kuondoa tofauti zilizopatikana baada ya uchaguzi huo wakamaliza. Lakini mwafaka wa tano ni mwafaka sasa wa 2026 kati ya CCM na ACT. Huu ni mwafaka wa tano tangu mfumo wa vyama vingi ulipoanzishwa. Huo ni mwafaka wa tano, na mimi niseme tu kwamba miafaka hii imekuwa na majibu mazuri kwa wenzetu wa Zanzibar, na wananchi wamekuwa wakiwa tayari sana kuingia kwenye miafaka hiyo, kwa sababu wanaamini miafaka na maridhiano huwa yanaweza akawaweka pamoja na kurudi katika kuwa wamoja. Kama unakumbuka wakati wa nyuma hapo wenzetu wa Zanzibar walikuwa wazikani, walikuwa hawali pamoja, hawasali pamoja. Kila mmoja aliyekuwa akimkuta huyu ni wa CCM aidha huyu ni wa CUF hawezi kuingia msikiti mmoja. Hata kwenye magari ilikuwa hivyo hivyo, ukimkuta wa CCM ukimkuta wa CUF, huyu wa CUF haingii au wa CCM hawezi kuingia. Na kwenye misiba ilikuwa hivyo hivyo. Kwa tuseme miafaka kuna wakati inakuwa na matokeo mazuri, na matokeo haya sasa ndio siko nataka tuone kwamba yakizingatiwa baada ya miafaka mitano iliyopita ya Zanzibar hii. Sasa viongozi wetu wajitahidi. Wananchi wa Zanzibar, nachotaka kuambia ni kwamba wamekuwa tayari sana kwenye hiyo miafaka. Naamini kama wasingekuwa tayari wasingekuwa wanafikia miafaka hiyo na pakatulia, lakini kwa sababu wananchi wanaipenda nchi yao na wanawapenda viongozi wao, basi kila mahala viongozi wanapoleta mwafaka huo wananchi huitikia na kuiunga mkono hayo maridhiano. Kwa hiyo kwa sasa tunapenda kuona kwamba maridhiano haya sasa ikiwezekana yawe ya mwisho. Kwa maana ya kwamba yasijirudie makosa kila baada ya miafaka, yasijirudie makosa. Yale wanaojifunza kwenye makosa ya awali basi ikawe shule. Na kwa sasa nafikiri kama watasimamia katiba yao
ya Zanzibar na wakasimamia haya maridhiano na miafaka ambayo wameshaipitia, ilitosha sana kuwa shule ya kutokurudia makosa mara nyingi na kutokurudia miafaka mara kwa mara, ambao mwisho wa siku kama wataendelea, basi kuna siku wananchi watachoka, hawatosikiliza tena miafaka. Kinachofanya miafaka iwe mingi ni kwa sababu baada ya miafaka watu husahau muafaka ulikuwa ni kitu gani na kuacha yale matokeo ya miafaka na kwenda kwenye vitu ambavyo havikuwa kwenye miafaka. Hiyo ndio kinachowatesa pale Zanzibar. Lakini naamini kama wataishi kwenye miafaka na maridhiano, hawatorudia tena makosa kama hayo yanayojitokeza mara kwa mara. Na sisi kama viongozi wenzao wa kisiasa tusingependa kuona yakijirudia, kwa sababu sote tunashiriki chaguzi za Zanzibar. Ijapokuwa miafaka inakwenda kwenye vyama viwili, lakini sisi sote vyama vya upinzani tunashiriki zile chaguzi za Zanzibar. Na ndio maana kuwashauri kwamba miafaka mingine pia wajumuishe na wale wote walioshiriki kwenye chaguzi, sababu huwezi kwenda kwenye miafaka na chama kimoja wakati chaguzi vilishiriki vyama vyote. Kwa hiyo na yenyewe pia bado ni tatizo. Kwa mimi naamini kwenye muafaka huu ambao wanauendea, ni ushauri wangu, kama unaweza kuchukuliwa, kama wataona haufai, lakini ni vyama ungeuchukua, kwamba vyama vilivyoingia kwenye uchaguzi vilikuwa ni vyama 18 kwa sababu kimoja kikushiriki uchaguzi katika vyama vyote vilivyoko hapa nchini ambavyo ni 19. Kwa vile vyama 18 vilivyoshiriki uchaguzi na vyenyewe vilipitia hayo yaliyotokea, wanakwenda kwenye muafaka, basi ni vyema vingeshirikishwa, warau kuondoa hata ile kitu ya kusema kwamba kuna wanaoshiriki lakini hawashirikishwi kwenye hii miafaka. Kwa Zanzibar kimsingi miafaka inapofikiwa huwa wanakuwa salama sana, na ndio maana tunawasihi kwamba wanapokuwa wametoka kwenye miafaka na maridhiano wasiyarudie makosa yaliyopita, sababu kinachowarudisha kwenye miafaka mara kwa mara ni kurudia makosa yaliyopita. Kwa ushauri wetu sisi kama viongozi wenzao na washiriki wenzao wa hizo chaguzi, ijapokuwa tushirikishi kwenye maridhiano, lakini tulishiriki kwenye chaguzi hizo. Matatizo yaliwakuta wenzetu wa ACT, yaliwakuta wenzetu wa CCM, sote yametukuta. Kwa hiyo tunarudi kuwasaidia wenzetu na kuambia wasipuuze miafaka na maridhiano, na wasiache makubaliano ya miafaka na maridhiano. Wanapoiacha ndio tatizo linapoanzia. Tutaenda sana kwenye miafaka kama tutozingatia maridhiano na huo muafaka wenyewe uliamua kitu gani. Kimsingi tunapopata muafaka sio hasara, ni jambo jema, kwa sababu linakwenda kututoa kwenye hatua iliyokuwepo ngumu na kutupeleka kwenye hatua ya kuridhiana. Kwa zile faida, hatuwezi kusema muafaka una hasara, ila usipokaa muafaka ndio inawezekana ukapata hasara, kwa sababu matatizo yatabaki bila kutatuliwa. Lakini ukiingia kwenye muafaka, basi yale matatizo yaliyokuwa yamepatikana ndio yanakwenda kutatuliwa. Ndio maana tunawasihi baada ya muafaka na hiyo maridhiano yasijirudie matatizo, na ndio maana tunasema ili yasijirudie matatizo ni vyema sasa wakawashirikisha washiriki wote wa chaguzi hizo walioshiriki pale upande wa Zanzibar. Vyama vyote kwa maana ya vyama 18 vilivyoshiriki hizo chaguzi vishirikishwe kwenye muafaka huo kikamilifu, na vyenyewe vinayo ya kwake ya kusema ambayo yanaweza kausaidia muafaka pia ukawa imara zaidi na maridhiano. Kile kilichofanyika Zanzibar juzi ni muhimu sana kikafanyika na upande wa Tanzania bara. Tumetoka kwenye uchaguzi Oktoba, yaliyotokea mmeyaona nyinyi waandishi wa habari, wananchi wameyaona na watu wengine wameyaona, na si viongozi tumeyaona. Kwa sababu tuliyaona, tuna haja kuyasema sana, ni kwenda kuzungumza pamoja na kuileta nchi pamoja na kuondoa tofauti zilizopo na zilizokuwepo, ili kuifanya nchi irudi kuwa pamoja, watu waweze kuaminiana, watu waweze kufanya kazi pamoja. Kwa kimsingi tunazidi kusema kwamba kwa sababu walioshikilia mpini wapo na wanaweza wakaona hali inavyokwenda, sisi tuko tayari kwa kweli. Kwa mfano sisi ADC tuko tayari kwa miafaka na maridhiano, tuko tayari. Mimi ni kueleza tu mwandishi wa habari, maridhiano hayarengi viongozi wa kisiasa peke yao, ijapokuwa chanzo cha maridhiano huwa ni kwa sababu ya siasa na ni kwa sababu ya chaguzi na ni kwa sababu ya demokrasia. Lakini tunapokuja kwenye miafaka, sio vyama peke yake vinashiriki, washiriki ni wengi wanaoshiriki kwenye hii miafaka na maridhiano. Kwa hiyo mimi ninachozidi kusisitiza ni kwamba wale walioshika serikali ambao ndio wanatuongoza sisi kwenye serikali, hili jambo wameliona na wanaliona. Ninaamini yawezekana bado kuna taratibu wanazimalizia, kwa sababu kwenda kwenye maridhiano pia ni gharama, sababu hamwendi wawili watatu, inawezekana bado wana changamoto hiyo. Lakini sisi tunazidi kuwasihi kwamba maridhiano ni muhimu,
ili yaweze kulileta taifa pamoja. Mimi kiukweli naumia sana kuona hawa wako hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Kimsingi huwezi kuwa na nchi, narudia kusema tena, huwezi kuwa na nchi itakuwa stable kiuchumi na kuwasaidia hawa Tanzania maskini kama bado tutakuwa kwenye mivutano ya kisiasa. Ni lazima ifikie wakati mivutano ya kisiasa iishe, na ili iishe ni kupata maridhiano na mazungumzo ya pamoja. Na mimi ninaamini wenzetu wanaoshika mpini walishasema kwamba maridhiano yatakuwepo. Sasa sijui ni wapi wamekwama, inawezekana bado ni michakato, lakini sisi tunahitaji kulitoa taifa liliposimama na tuweze kulipeleka taifa kwa kasi kwa ajili ya kuwafanya Watanzania waweze kufaidi keki yao ya taifa lao. Kimsingi sitaki kusemea sana maridhiano kwa sababu hayajafika upande wa bara. Mimi niseme tuwasubiri wenzetu watakapokuwa tayari kwenye maridhiano, tutazungumza mambo yanayohusiana na maridhiano. Tutazungumza nini sababu ya kwenda kwenye maridhiano. Lakini pia tumejifunza kwa wenzetu wa Zanzibar, sasa wana maridhiano mara ya 5. Walianza na kafu mara 4 na sasa kwa ACT inakwenda kuwa maridhiano ya mara ya kwanza. Ukijumulisha na zile 4 za kafu, maridhiano pamoja na miafaka sasa imefika mara 5. Lakini kwa Tanzania bara tulikuwa tujafikia hizo changamoto za kwenda kwenye maridhiano, lakini kipindi hiki tunaona sasa tunahitaji kwenda kuzungumza na kujiweka sawa, ili walau hawa wapiga kura wetu waanze kuona kwamba viongozi wao wako pamoja, na tunapokwenda kwenye uchaguzi wa ushindani ambao utashindanisha vyama, atakaye kuwa ameshinda basi na ashinde, na atakaye kuwa ameshindwa basi na ashindwe. Kwa hiyo mimi ninaamini ukifika muda wake tutakwenda kuzungumza vizuri kuliko sasa na mwafaka hujafika tukaanza kusema. Tuwaombe wenzetu ambao wanashughulika na hili waweze kuliharakisha ili tuweze kuzungumza na kujileta pamoja ili tuweze kuipeleka nchi yetu mbele.